Leo tumekuja hapa kushuhudia mipango ambayo inaendelea, na tunaona kuna ugumu kwa hii familia kuweza kuleta hiyo miili yote kutoka huko Mvuoi alafu ndio ipate kushikwa siku ya Ijumaa. Tunaomba wahisani wasaidie familia. Unaona kile vile wameongea, wako na kilio chungu nzima, kwa sababu huyu ndiye alikuwa mwenye alikuwa anasaidia familia, kwa sababu yeye alikuwa amejikumudu kikazi. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi ya ujenzi, na kwa sababu ya hiyo sasa familia ni kama imepata mwanya ambaye itakuwa itachukua muda mrefu kushiba. Lakini tunaomba Mungu na apate kupatia mama ambaye amebaki, mama mzazi wa waliopata msiba, apate nguvu, na ndugu yake apate kufanya mpango mpaka tujue miili yote imefika hapa. Kwa hivyo vile wanaomba, bado wanahitaji usaidizi mkubwa, kwa sababu ni sio rahisi kupata watu siku moja wanakufa siku moja na wanakuja kushikwa siku moja. Hii ni kitu ya ajabu, lakini tunaomba tusaidiane kwa ari na mali, tuhakikishe wamepata heshima kubwa wakati ya sherehe yao ya mwisho.